Jambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo tunaangazia fasihi simulizi, tunaangazia miviga, lakabu na changamoto zinazomkabili mtafiti wakati anafanya shughuli za kutafiti. Miviga, tutaanza na miviga. Miviga ni sherehe za kitamaduni zinazoambatanishwa na nyimbo pamoja na ngoma katika jamii. Watu hujumuika na sherehe hizi kulingana na tamaduni zao. Watu mbalimbali katika jamii huwa na majukumu tofauti tofauti. Miviga huandamana na nyimbo, vyakula na mawaidha kutoka kwa wazee. Mifano ya miviga ni kama vile sherehe za ndoa, mazishi na tohara. Tuna mfano, wazee wanne wa umri wa makamo wameketi kuunda mduara. Katikati ya mduara huo kuna babu aliyempakata mtoto mdogo. Mtoto aliyepakatwa ni mdogo na ambaye hajafika umri wa kuzungumza. Babu ameshika ugoro mkononi. Babu kwa mtoto, unaitwa nani? Mtoto ananyamaza tu, anaonekana kutoelewa yanayofanyika katika mazingira yake. Unaitwa nani? Je, wewe ni Kipkech? Wazee kwa pamoja, huyu siye Kipkech, amekataa kabisa. Babu akimpaka mtoto ugoro puani. Unaitwa nani? Tuambie jina lako. Wazee wamechelewa kupeleka mifugo malishoni. Unaitwa Kipsimam? Maritim? Je, unaitwa Nusu? Mzee wa kwanza. Ni kama huyu mzee amejificha, ama alikuwa mwoga alipokuwa hai, ama amekasirika. Ongezee ugoro, huenda anataka zawadi ili ajitambulishe. Babu akimpaka mtoto ugoro puani. Je, unaitwa Chepkieng? Mtoto anaenda chafya. Oye, karibu Chepkieng, karibu nduguye Nusu, karibu mzee wetu wa bidii. Wazee wakishangilia. Karibu Chepkieng, mzee mwanzilishi wa maduka tunayotumia hadi sasa. Karibu babu yetu. Wote wanaanza kunywa busaa iliyo mtungini kwa mrija huku wakizungumza kwa furaha. Ainisha kipera hiki. Tumesema ni miviga na hii ni sherehe ya kupa mtoto jina. Bainisha sifa za utanzu ambapo kipela hiki kimetolewa. Miviga huwa katika utanzu wa maigizo na una sifa zifuatazo. Hutolewa au huigizwa mbele ya hadhira. Uigizaji huhitaji uwanja maalum wa kutendea au mandhari. Hufungamana na shughuli za kijamii kama vile jando, matanga na harusi. Sharti kuwe na tendo la kuigiziwa. Alafu waigizaji huvaa malemba kulingana na tendo wanaloigiza. Huiga hali ya maisha ya kisiasa, kiuchumi na kitamaduni kwa nia ya kuonyesha mafanikio, udhaifu na migogoro katika nyanja mbalimbali za maisha. Huwa na muundo mahususi wa mtiririko wa matukio. Yanaweza kuambatana na ngoma pamoja na uimbaji wa nyimbo na ukariri wa tungo za kishairi. Umepewa nafasi ya kuwasilisha utanzu huu mbele ya hadhira. Eleza sifa 4 unazofaa kuwa nazo. Hapa utarejelea zile sifa za mtabaji bora. Nitakuwa jasiri, uwe mbunifu, uwe mwenye ujuzi wa kutumia ishara za uso, za mwili na miondoko ambayo inaoana na hali inayoigizwa. Uwe mwenye ujuzi na ufasaha wa lugha, uelewe hadhira yako na ili kubadilisha mtindo kulingana na kiwango cha matakwa yao. Uvae malemba kulingana na hali ambayo ninaigiza. Kushirikisha hadhira kwa kuuliza maswali balagha ili kuondoa ukiniafu. Kuelewa utamaduni wa hadhira ili usitumie maneno na ishara zinazokinzana na imani yao. Alafu mwisho kuwa mfaraguzi, kuweza kubadilisha mtindo uigizaji kutegemea hadhira na kutoa mfano kutoka kwenye mazingira ya hadhira. Bainisha shughuli 2 za kiuchumi katika jamii inayorejelewa katika kifungu hiki. Tuna biashara. Tumeona kwamba kuna maduka waliotumia ambayo Chepkieng alitengeneza na ndio wanatumia hadi sasa. Kuna ufugaji kwa sababu babu anasema kwamba wazee wanachelewa kupeleka mifugo malishoni. Alafu kuna kilimo kwa sababu la ugoro. Umeamua kutumia kalamu na karatasi au maandishi kukusanya na kuhifadhi kipera hiki cha fasihi simulizi. Eleza udhaifu wa mbinu hiyo. Kuna baadhi ya mambo kama vile kiimbo, toni na ishara, hisia na mapigo ambayo huwezi kuandikwa
ama hayawezi kuandikwa kama yalivyowasilishwa na fanani. Kuna ule uhai na uasilia wa fasihi simulizi hufifishwa na kupotezwa na maandishi. Kuna baadhi ya watafiti ambao huenda wakaandika yale ambayo wanahitaji wakati mahususi na kupuuza mengine. Kuna kuandika fasihi simulizi huifanya makosa lile la taadhira asilia, kwani kunaipokonya hadhira yake fursa ya kushirikiana ana kwa ana na fanani. Pia kuna kuiandika fasihi simulizi huidhibiti na kupunguza hadhira yake na kuathiri vibaya usambazaji wake, kwani huwafikia tu wale wanaojua kusoma. Fafanua changamoto 4 zinazoweza kukabili nyanjani unapoenda kutafiti kuhusu kipera hiki. Kwa hivyo changamoto zinazoweza kumkabili mtafiti pale uwanjani anapoenda kufanya utafiti. Changamoto hizi ni zipi? Kwanza kuna gharama ya utafiti. Kuna mtazamo hasi wa wanajamii kuhusu hojaji ambapo huenda wengi wao wasizijaze. Pia wanajamii huenda wakashuku kuwa mtafiti anawapeleleza, hivyo wakakataa kutoa habari. Mbinu nyingine kama hojaji wahitaji watu wanaojua kusoma na kuandika. Kuna vizingiti vya kidini. Kuna kupotea au kufisidiwa kwa vifaa vya kuhifadhia data. Kuna uchache wa wazee na wataalamu wa fasihi simulizi. Kuna vikwazo kutoka kwa watawala. Kuna ukosefu wa wakati wa kutosha. Matatizo ya mawasiliano na uchukuzi. Matatizo ya kibinafsi, kwa mfano kushindwa kudhibiti hadhira. Kuna ukosefu wa usalama, na mwisho ugumu wa kutafsiri ile data. Haya, lakabu. Lakabu ni nini? Haya ni matumizi ya majina ya kupanga anayojipa mhusika mmoja au kupewa na wengine kulingana na sifa zake za kimaumbile, mazungumzo yake na wahusika wengine, au matendo yanayoathiri wahusika wengine, mazingira, au kuiathiri yeye mwenyewe kwa njia hasi au chanya. Na lakabu huwa na sifa zipi? Huwa ni neno au fungu la maneno, huwa na maana iliyofumbwa, hulandana na sifa hasi au chanya za anayepewa lile jina. Kuna sifa hizi huwa ni za kusifu au kudhihaki. Huweza kudumu na kuchukua jina la halisi za mhusika, na hutumia sana istiari, kwa mfano yeye ni simba. Kwa nini lakabu ni muhimu katika jamii? Humsifu mhusika au kukejeli tabia hasi. Ni jina la heshima hasa kwa watu watajika katika jamii. Kuna kuficha jina halisi la mhusika. Hutumika kutoa tabia za mhusika kwa njia fiche. Huhifadhi historia ya waliokuwa maarufu katika jamii, na pia hutoa picha fulani kuhusu mhusika. Jadili manufaa ya utafiti katika fasihi simulizi. Kwa hivyo pale tuliangalia changamoto, acha tuangalie manufaa ya kufanya utafiti. Kuhifadhi tanzu za fasihi simulizi. Kuna kuboresha tajriba ya ukusanyaji wa data katika taaluma mbalimbali. Kuna kubainisha mbinu tofauti tofauti za uwasilishaji wa vipera tofauti tofauti. Huweza kuzihifadhi tanzu hizi kwa lengo la kuridhisha kwa vizazi vya kesho. Kuhifadhi utamaduni na desturi za jamii husika. Kuzionea fahari tofauti za kitamaduni kutoka jamii moja hadi nyingine. Kuna kuleta umoja na uelewano kati ya jamii mbalimbali badala ya kuelewa sababu ya tofauti zao za kitamaduni. Hukuza na kuhimiza utambuzi na uelewa wa lugha za kiasili, kwani wasilishaji mwingi huwa katika lugha za kiasili. Kuna kuzihifadhi tanzu hizi kwa njia mbadala, sio akilini tu, ila kupitia maandishi, ili ihifadhiwe na iweze kudumu kwa muda mrefu. Na pia mwisho, ikihifadhiwa kwa njia ya mitandao ya kijamii, itaifikia idadi kubwa ya hadhira na kwa muda mfupi. Shukran sana. Tungependa ulike na kusubscribe, na hadi wakati mwingine, asanteni sana.